Sasa ndio hali iko. Hali iko hivyo. Jamu imeshika kushika. We? Sapa. Hakuna kurudi nyuma na hakuna kuenda mbele. Ni jamu wa zaia. We? Mbara tujavika mbali, tukutuwa hapa maimai. Lakini jamu iko hapa. Sasa hizi ziko hata zini wrong way ama zita ita. Hapa niku, hapa niku nomu. Nenza hivyo chini pio. Yani hapa niku dirty. Hapa nuna tukilala hapa. Then you end up, you buy the pizza. Kuna tu hope kidogo kidogo. What? Bunny, come on.